Lakini darasa hili mheshimiwa linaweka wanafunzi 146. Tumeligawa katikati kwa sababu hatuna pengine pa kuweka. So tunaomba kwa sababu 146 na hii corona they are too much congested. In our invitation letter we notified that and we ask that if there is any other help we can get even another classroom so that PP1 inakuwa kwa darasa lake, PP2 kwa darasa lake so that there is no interruption effective. Bye.